Hi family, karibuni. Leo tutengeneze hii style. Ni unabana tu nywele zako na unapata muonekano kama huo. Nitakuonyesha jinsi tumefanya hii. So let us get started. Tatumia nywele ya New Viva, rangi ya namba 1 ya 900. Nishai kutumia hii nywele lakini ifanya style tofauti. So nywele ndani unakuta iko hivyo, unakuta hizo weaving kama ambavyo unaziona. Hii ni weaving fupi na ina wimbi ambayo limejikunja vizuri. Rangi namba 1 ya 900 kama nilivyokuambia, kutoka Darling Hair Tanzania. Wana rangi, ziko rangi mbalimbali, ni wewe tu na chaguo lako. Kuna ambayo imechanganyika na gold, nyeusi na gold, kuna nyeusi tupu. So utaangalia ambayo inakufaa. Ndani kuna nini, weaving za kutosha, bundles za kutosha kama hivyo, na ina urefu kama hivyo unavyoona. So hatua ya kwanza tunaenda kufanya, hakikisha kila kipisi kimoja, mnyororo mmoja wa weaving una mikanda miwili. Kwa hiyo tutatumia vile vile kama ilivyo mikanda miwili, hatutatumia mkanda mmoja. Umeona? Kwa ukichomoa hicho kimkanda kimoja kinakuwa kina mikanda miwili. So ninachokifanya, naenda na kunjia kwa nje, sio kwa ndani, yani naivirigia kwa nje. Then naviriga kama hivyo. Ni process ambayo ni nyepesi na ni kwa haraka tu. Unaviriga namna hiyo. Umeona? Unaviriga alafu unapitisha tu uzi na sindano kuishikiza tu. Kwa hiyo ndicho ambacho nakifanya kwenye hii kitu, kwenye hii style yetu ya leo, ili tuweze kubania kutumia weaving hii fupi kubana nywele zetu. Kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification kila ninapoweka video mpya. Asante kwa wote ambao umekuwa hapa tangia tunaanza mpaka leo. Asante kwa feedback mnazonipa. So pitisha uzi, unahakikisha tu kwamba imeshikizika vizuri, nywele imeshikizika vizuri. Unaja kupitisha mara 10. Mimi sana nimepitisha mara 2, mara 3, and then nahakikisha baada ya kupitisha uzi, nahakikisha sindano inabaki katikati, na ipitisha inaenda kwenye katikati, kwenye hicho hapo napokuonyesha hapo, inabaki hapo katikati, ili ninapoendelea kuviriga nisivirigie na uzi. Kwa naendelea kuviriga alafu nashikiza na uzi, naviriga alafu nashikiza na uzi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo nafanya. Kwenye hicho kibunda kimoja nimetumia hiyo mikanda miwili ambayo jumla inakuwa na mikanda 4 kwa sababu imejikunja, imekuwa mikanda miwili. Kwa hiyo nimetumia mikanda miwili kwenye kila kigunguto ambacho nakiviriga. Kwa hiyo naviriga cha kwanza kikiishia kama hivyo, unahakikisha kama hapo hiyo ya kwanza, ina maana hii imeisha, naishikiza hapo mwishoni, na kisha hapo mwishoni nimeshikiza. Alafu baada hapo naendelea kuchukua mkanda mwingine, and then tunaendelea kuviriga, and then tunakuja tunashikiza na uzi kama kawaida. Kwa hiyo kila kimoja nimeweka mikanda miwili, na maana umeisha naenda kuongeza mkanda mwingine ambao unakuwa na mikanda miwili jumla. Kwa hiyo itakuwa kama mikanda 4. Kwa hiyo hapo naongeza nyingine. Umeona hiyo ambayo naongeza imekunjwa, na maana inakuwa ina mikanda miwili. Kwa hiyo naendelea kuviriga. Kwa kabla ya kuanza kuviriga, napitisha uzi na sindano, napitisha sindano yenye uzi ili kushikiza, ili niendelee kuviriga vizuri na ishikamane vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya sweetheart, and then nitakuonyesha jinsi gani ambavyo tunaenda kuviweka kichwani na kupata hiyo style matata sana ambayo umeiona hapo. Ni kitu ambacho cha faster. Kwa nini napenda kutengeneza hizi vibanio au nini? Kwa sababu inakufanya uwe na option, pia uwe na akiba ya nywele ambayo unaweza kuja kuitumia pale ambapo unaohitaji. Kwa mfano, maana kama ungeshonea kichwani, utakaa nayo weaving inaendelea kuchakaa kichwani. So most of the time mimi napenda kutengeneza weaving, vibanio au kutengeneza mawigi, kwa zinasaidia kuwa na akiba, kwamba nilitumia hii nywele nikaitumia nikabania, alafu nikaweka pembeni, nikaendelea na style nyingine. So siku unahitaji style ya haraka unabana nywele zako, una attach hivyo vibanio vyako, unakuwa una style ya kufanya. Comment down below wewe unapenda nini? Unapenda weaving, unapenda tu kusuka tu mwenyewe, na unatunzaje nywele zako? Je, weaving zako huwa unazitumia mara ngapi? Zaidi ya mara 1? Na unazitunzaje? Comment down below to discuss, tuweze kupeana maujuzi and all that. So nimeendelea kuviriga ile ya pili, mkanda wa mara pili na kushikiza na uzi. Na viriga mkanda mara pili na kushikiza na uzi. Kwa hiyo naviriga kidogo na shikiza na uzi. Make sure sindano inabaki katikati. Kwa hiyo unaona kama hapo napitisha uzi, alafu baadaye naipitisha sindano inatokea katikati pale kwenye kidungwe.
katikati kabisa pale kwenye kimviringo, alafu naendelea kuviiga ili nisiviige na uzi. At the end of the day itaonekana kama hivyo ambavyo unaiona. Umeona mviringo wako hapo, nimetumia mikanda jumla 4. Kwa mkanda mmoja mmoja ni 4, lakini kwa miwili nimetumia 2. Huo uzi naenda na ukata. Hatuhitaji huo uzi. Umeona uzi wako unaishia katikati. Umeona kama hivi. Then nywele zangu kama ambavyo unaziona, nywele zangu zinakuwa nyembamba guys, na zinakuwa nyepesi kwa sababu kuna dawa natumia. Kwa hiyo za chunusi nitakuja kuambia hapo baadaye nikishapona uzi. Sasa siwezi kuongelea. So nakata mstari huku na huku. Obvious sometimes zinaweza zisilingane, sometimes zinaweza zikalingana, so it doesn't really matter. Then baada ya kukata mstari huku na huku, nimetumia nyusi zangu, kona ya nyusi zangu kama mwongozo kwamba ndio sema mbona nataka kukata mstari wangu. And then napaka gel, natumia ile gel ya kusukia, unaweza kuzipata zipo kale yako. Sema tunataka gel ya kusukia, watakupa ambayo inashika vizuri. And then kitu kingine ambacho nimegundua, hizi gel ambazo tunasemaga zinayeyuka, ukiwa sehemu ya baridi gel inafanya kazi, inaganda vizuri na haiyeyuki. Kwa hiyo shida sio kwamba gel ni mbaya. Shida ni kwamba ni hali ya hewa, joto. So baada ya kubana kile kibutu na rubber band, naenda kuunganisha na kingine. Nimekisuka njia 2 alafu naunganisha na kingine, na bana hivyo naenda mpaka nifike mwisho. Kwa hiyo nakata mstari na napaka gel na bana mpaka nifike mwisho. Kwa hiyo nakuwa kama na vibutu tu ambavyo vimeunganika kwa mstari mmoja. Unaweza ukadesign vyovyote, unaweza ukabana tu katikati alafu ukaviattach hivyo vibanio vyako, au unaweza ukadesign vyovyote uko pembeni ukafanya crisscross, chochote ambacho unaona wewe kitakufaa. Mimi nimefanya tu ya haraka na sijaifanya ile kiufasaha, lakini at the end of the day imetoka vizuri. Mimi naita lazy style. Yeah, and then mwishoni nasuka butu kama hivyo, naunganisha mkia huku na mkia huku na ile nywele ambayo nimeikata hapo chini ya kisogo, naisuka kama njia 3, alafu namalizia na njia 2. Alafu nitakuja nitazibana pamoja na hizo, umeona? Na hizo nazibana tu moja kwa moja, lakini nazibania kule kisogoni kama ambavyo unaona. Ni style ambayo unafanya faster, una haraka, una mtoko, una haraka, unabana hiyo style faster, unaendelea na shughuli zako. Nywele yangu kama nilivyokuambia inakuwa nyepesi. Inakuwa nyepesi, and somehow huko mbele kama inakatika, sio kwa sababu ya kusuka, ni kwa sababu tu mikia umeona naificha, naichukua crochet naificha huko katikati. Kwa hiyo naingiza sindano naificha, naangalia ambapo itaingia itaweza kukaa vizuri na kukava na kutengeneza shape nzuri, na ficha tu mikia namna hiyo. Unakadilia tu, alafu unafanya ambacho unaona kitafaa na kitafanya pasiwe pametuna sana. Hakikisha hapo kwenye mkia pasiwe pametuna. Kama una nywele fupi itakuwa vizuri zaidi. Kama una nywele ndefu hakikisha hapo nyuma hapatuni sana. Then nalaza baby hair vyangu kama ambavyo unaona, lakini nalaza in such a way kwamba unaweza ukadesign vyovyote unavyolaza baby hair. Kumbuka natumia gel ile ya kusukia na inaganda guys. Nipo sehemu ya baridi, yani inaganda hadi napenda. Na nakuwa sasa na haiyeyuki ukiwa sehemu ya baridi. So kama wewe unaishi sehemu ya baridi, usiogope kutumia hiyo gel ya kusukia, kufanyia vitu vyako, hata kubania nywele ndio that. So na bana namna hiyo, and then na hapo nimepaka gel kidogo na bana kama ambavyo unaona. And then baada ya hapo nitafunga tu kitambaa. Nitafunga kitambaa, alafu nitaenda kufanya vitu vingine, alafu nitakuja kuonyesha sasa jinsi ya kuattach. Hivi vibrush unavyoona na vitumia, nilinunua Litomo ile ya Mikocheni. Nenda na hivyo vibrush vinauzwa 1000 tu, vizuri sana kubania nywele. So nimerudi, makeup tayari, and all that. Ngozi yangu guys inapitia process ambayo ya uponaji, kupona kwenye chunusi. So mkiona sometimes mnaona ngozi ipo kavu, inachumnika, inafanyaje, all that ni kwa sababu nipo kwenye tiba ya chunusi. Kwa hiyo na yani unakuta sometimes midomo inakauka, nitakuja kuelezea baadaye, nitawapa hiyo process nzima. Na so nakuja kuattach, natumia unaona hapo, natumeka chupio hapo, alafu nakuja na hiyo sehemu ambayo nimekuonyesha ndo nachomeka chupio. Kwa hiyo nakiattach hicho, mbele nitaweka kimoja tu. Kwa hiyo napitisha chupio mle nimekuonyesha, afu inaenda kwenye nywele yangu asilia ili iweze kushikiza vizuri hiyo vibanio vyetu. Kwa hiyo mbele naweka kimoja kama hivyo, naweka hicho kiburungutu kimoja kama ambavyo unaona. Yani ni rahisi guys, it's very very simple. Unaona hapo nimeweka chupio moja tu, nikitikisa hakijaanguka. So naweka chupio 2 au 3, and then naendelea na kiburungutu kingine. So hicho kimoja tayari
kinakuwa kimekaa. Nimeweka chupio 3 and then naendelea na kifluff kidogo, unavutavuta hizi nywele zitune kidogo. Hii weaving haina yani uwezi unapoitumia haina haja ya kutrim ya kufanyaje, kwa sababu yenyewe tayari imekaa vizuri. And then naweka cha pili, nimeruka nafasi hapo kidogo ya vidole vyangu viwili kabla kuweka huo mstari wa pili. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu vibanio hivi viburungutu ninavyo 6 tu. Nimetumia bunda moja tu la weaving. Sijatumia zaidi hapo. Kwa hiyo bunda moja tu linakufanya wewe unapata hivi viburungutu vyako 6 na unaviattach vizuri kwenye nanili yako. Kwa hiyo nataka huko mbele panakuwa pembamba, kwa kunakuwa kumesambaa, so ninatengeneza shape nzuri ya nini, ya kichwa. Nitapost picha nyingi sana kuhusiana na hii style kwenye Instagram. Usikose kunifollow Instagram @vivianatz.official. Sweetheart mlio ni follow, asanteni. Tunachatigi inbox na watu. So nimeweka mstari wa kwanza nimeweka kimoja, mstari wa pili nimeweka viwili, na kuna kuendelea kote naweka viburungutu viwili. Nyuma kabisa kisogoni nitakuonyesha naekaje. So huku naendelea kuattach, naacha nafasi kidogo kati ya mstari mmoja na mwingine, and then usisahau kuvifluff, kuvivutavuta hivyo, kuvifanya vijae kutengeneza hiyo volume vizuri. So naendelea, kwa hiyo na attach mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Then mwishoni naweka chuki moja tu, afu baadaye unakuja kuirekebisha vizuri ili iweze kukaa safi kabisa sweethearts. Kwa hapo na attach kiburungutu cha mwisho kama ambavyo unaona, and then baada ya hapo sasa tutaendelea na kitu kingine. Nitakuonyesha saa. Umeona hapo baada ya kuattach vitu vimekaa sawa, na vutavuta kufluff na pia kuitengeneza ipate shape nzuri. And this is me guys. Angalia hiyo style imetoka bomba, nimependeza, inaonekana vizuri. So imetoka bomba kabisa, style ya faster. Hii style ya emergency naita. Thank you so much kwa kuangalia. Tukutane video ijayo. Usisahau kulike, subscribe. Bye bye.